Thank you. Asanti sana, naitwa Willy Oeba, mimi ni msanii nafanya spoken word poetry na nashukuru sana watu wa press kukuja. Kenya tuko hapa ku reiterate vile msanii mwenzangu Shizo amesema. Wasanii wa Nakuru waheshimiwe. Yes. Wasanii wa Nakuru wapewe the respect they are code, the respect they are supposed to be accorded, kwa sababu hakuna vile utaita msanii events zote zenye watu washaitwa Nyayo Gardens. Kama mko hapa, kama nadanganya mniambie. Ishaipita 10,000. Ngoja. Ishawahi fika 10,000? Haijawahi. Nakuru ni UNESCO Creative City. In Kenya hakuna ingine. In Eastern Africa, Kinshasa, Nakuru is one of them. Nakuru is known for its arts. Nakuru ni kama imekuwa export ya arts. And we stand in solidarity with every artist mwenye ni lazima atoke Nakuru. Aende Nairobi, aende Eldoret, aende wapi ndio aweze kumake it. Tumechoka. Na hizo structures zenye ziko hapo, because we pay taxes. We are one of the biggest tax. I personally pay taxes. We all pay taxes. Art, because this government has an appetite for revenue. Art is the one avenue ya revenue. Hapa tuko na content creators wanalipa digital tax, watu wa Twitter hapa wanalipa tax. Bana. Watu performances we pay taxes. Kina names hapa wanalipa, yeah. Kina Juice wanalipa hapa taxes. Kina Kai wanalipa taxes. Yes. But Nakuru haijajua kutap into the tapestry of its artists. Hawaheshimu wasanii. Na hiyo mliona from the governor mpaka huku chini. Unapata kwa department ya arts, watu wanafanya kazi on acting capacity. Unapata mtu wa sports ama sijui mtu wa ndio ana act, totally doesn't understand, what the docket entails. So today I will say the Nakuru County needs to respect, and it doesn't end at the governor. Kila mtu, yes, wenye kwa hizo ofisi, because the audience wana respect the artist, the citizens respect the artist, but the government doesn't respect its artist. And artists are the modern day poets. Listen to your artist or you perish. You know, artists are the modern day prophets. Listen to your artist or and I'll tell this strongly. We will not be intimidated. We will not be cowed. I have received threatening messages from bloggers, from unknown numbers. Sunday after the show, we were being trailed by rogue policemen. I was told in the DCI. We will not be cowed, we will not be intimidated. Article 37 promotes freedom of speech, expression, and creativity. The people holding these public offices are supposed to be held accountable. I have not been tagging Governor Kihika on a personal vendetta. I've been tagging the governor on the governor's office on concerns. Zenye zina concern artists, zina concern war memorial, because we as artists pia, sisi ni kioo cha jamii. So the question I ask ni ku clarify, kama na nauliza tena governor, utafuata the court order? Because alipeleka goons wa Memorial Hospital, kazi ya wasanii si kuimba kwa stage peke yake. Apart from being the reflection of the society, there's a thin line between artists being reflections of the society and leaders. We're also leaders. We need to direct our people. We need to tell our people, pitieni hapa, pitieni hapa. Our moms at home, wengine wajui kusoma, wengine wajui vile kunaenda. We need to educate them. Hata story na finance bill na nini hawako wanajua. So I was asking the governor legitimate questions, and she decided to go personal. And that shows how anabeba ati Nakuru at large. Because ukikuwa kama governor na wewe ndio the legal contact kwa UNESCO Creative City, you're supposed to be very, very, very wise. Yeah. So I was not, I didn't even tag the governor. Bloggers wake, akona very rogue bloggers pale online. Hata tuliweka tweet ingine tukasema, if you ukiuliza swali sahihi Governor Kihika, a press one kama anataka kujibu yeye mwenyewe ama tu kama anataka kuja la bloggers. Lakini she doesn't disappoint. She comes with the bloggers. So ni bloggers huwa wanakuja wana spark, and it shows she has done nothing. If you need bloggers to defend you, angepeleka bloggers kwa Senate committee wa mdefend. Oh my gosh. Ladies and gents of the press, before you are Nakuru Creatives. And we will be reading our presser,
And then after that, you will be able to ask questions. I therefore start. Good morning, members of the fourth estate. Before you today are Nakuru creatives of all categories who wish to state as follows. That we are perturbed by the attack of one of us who is known by his stage name, Willy Oeba, by someone who by law is supposed to protect the rights and interests of musicians and the entire creative fraternity in Nakuru County. That on 20th of July 2024 at exactly 2:41 p.m., Her Excellency the Governor of Nakuru, Susan Kihika, took to her social media platform, ex formerly Twitter, and chose to attack and cajole Willy Oeba in an effort to intimidate and coerce him to stop asking questions about what has now become synonymous issues within Nakuru County. That in her own tweet, the governor is quoted saying, "You have been dying for my attention since I see you tag me in your little emotional poems, day in, day out. Here I am." Ladies and gents of the press, the governor must know that musician Willy Oeba is a Kenyan citizen who must be left to enjoy his rights as enshrined in Article 11, 33 and 35 of the Constitution of Kenya. We therefore demand that the governor issues a public apology to our brother Willy Oeba and the music fraternity in Nakuru County for demeaning his works, in quotes, your little emotional poems. We cannot allow intimidation and scaremongering to be the rule of our trade in this creative space. This shows that the office of the governor does not recognize creativity in this county, yet Nakuru is a creative UNESCO designated city. Tunasema wasanii wa Nakuru lazima waheshimiwe. That, ladies and gents of the press, we have also noted that the Department of Culture in Nakuru and other departments that hold creative issues have been neglected and have been operating without office bearers for a very long period of time, i.e. the Director of Culture, among many more. It's important for the governor to do a honorable thing and fill these positions with immediate effect instead of fighting with his own creatives. Otherwise, that department stands to remain unfunctional like it is now. It's also worthy to note that the Nakuru Culture Department is the most under-budgeted docket in this county. On each and every financial year, with this uncalled for underfunding, nothing good has been observed from that department since this government assumed office, hence making Nakuru creatives vulnerable in their own county under the stewardship of Governor Kihika. Gents and ladies of the press, it is with the sorrow that we denounce that here in Nakuru, artists are paid peanuts when it comes to performance in county events. Yes. It has gone to as low as 2,000 for individual artists and 10,000 for a group of 10 artists. Yes. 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 Yet the Salary and Remuneration Commission, CRS, passed it, and it is law that every artist should be paid 200,000 when called for such performances. It is high time Nakuru County government must wake up to this bulletin. Yes. Nakuru is a creative city and African coordinators to this effect. It is fair to say tuko nyuma kama county na tuko nyuma kama city. Yes. People of the press, kindly note that in Africa, we only have 9 creative cities, i.e. in Senegal, Togo, Congo, South Africa, Cape Verde, Benin, Nigeria, Burkina Faso, Mauritius, and now Nakuru in Kenya. Nakuru being one of them, and having been designated for folk arts and craft by UNESCO, such an opportunity comes with an obligation. It is a fact that the county of Nakuru has ignored completely on fulfilling the obligations they committed themselves to, and it's wrong because we are losing a lot as creatives of this city. Having been exposed to over 300 cities in the whole world, a lot has been done. A lot can be done and achieved in matters exchange programs and fundraising. It is on this account that we call upon the governor, who is the signatory in all this, to take a bold step to speed up on all the obligations the county committed itself to, or else we will seek legal redress over these failed obligations. Yes. Ladies and gents of the press, we therefore demand the following. Number one, wasanii, hello? Hello. We therefore demand the following. That the governor and her office apologizes to Mr. Willy Oeba and the creative industry fraternity in Nakuru County.
Let her go further and delete that tweet. Amen. That the creative city policy and the Nakuru County culture policy are stuck with excuses of no money to facilitate the process and ignorance from this county. Let this process be implemented with immediate effect. Pesa iko wawache kufanyia wasanii mchezo. Yes. That there must be immediate increase in fee performance of all creatives in Nakuru County. Let musicians, actors, comedians, dancers, DJ, MCs, and all other creatives be paid according to the city status, rates, and the SRC standard. Maneno ya kulipa wasani 2000 wakija kwa county events lazima ikome mara moja. Mara moja. That the county should implement all obligations they committed themselves in regard to UNESCO Creative City. It is high time this county government must set aside designated spaces for creatives. We need our spaces to market our works, just like the mamambogas and watu wa soko, who seem to have been given high priority with this county government. Point number 5, that we want to see a record of all the monies allocated for our culture department with the record of what that money has done. Since Governor Kihika assumed office, we have been very observant on this, and it's evident that this department has not done any events or workshops since the governor assumed office, yet we have budget allocation annually. Yeah. Point number 6, that the county should stop its jokes. Let the county of Nakuru set up a world-class music records. Hello? Hello? That the county should stop its jokes. Let the county of Nakuru set up a world-class music studio and a video editing studio fully equipped with world-class equipments such as Red Camera that can produce radio and TV quality music and film at a lower cost to Nakuru artists. This will increase on production of music and film in Nakuru and the whole country at large, since Nakuru artists have demonstrated to be the best in the whole country. Sound and stage must also be bought for Nakuru artists, hence making Nakuru creatives use it in doing their own gigs and events and hire it to other counties. This can easily be adopted as a source of revenue to Nakuru creatives. The jokes that we saw in Bondeni in the name of a music studio is a story of another day. We as creatives will not allow that. That the county should employ with immediate effect all the positions that have been left hanging in the creative sector, beginning with the director of culture and many more. On this, we will be very observant to see people with artistic experience being given these positions, because we are as well tired with people who completely know nothing about wasani. That we, the creatives of Nakuru, demand to have a round table with the governor herself. Tangu achaguliwe anajificha kuonekana na wasani. Kuona governor imekuwa ngumu ni kama kupeleka bangi sokoni. Lastly, that we the creatives are still... Hello? Hello? Nirudi hapo? Nirudi? One more time. Pointer number 8. That we the creatives of Nakuru demand to have a round table with the governor herself. Since tangu achaguliwe anajificha hataki kuonekana na wasanii. Kuona governor imekuwa ngumu ni kama kupeleka bangi sokoni. Lastly, that we Nakuru creatives are serious taxpayers in this county and the country. And just like other Kenyans, we were very instrumental in campaigning and voting for Governor Kihika. And we therefore declare to withdraw all our support to Governor Kihika's administration. And we are going to talk with all our fellow wasani in all the 55 wards of Nakuru County with immediate effect, if all the stated above issues will not be addressed immediately. As we speak, we are privy to the fact that we have both long-term and short-term issues as stated above. Hashtag wasani wa Nakuru lazima waheshimiwe. Hashtag bila heshima kwa wasani Kihika amalize. Aende. God bless. Usilale.
God bless. Lale, Oeba, usilale. Bado mapambano, mapambano, mapambano. Bado mapambano, mapambano. Usilale. Lale, lale, nashizo, usilale. Bado mapambano, mapambano, mapambano. Mado mapambano. Now, Emi usilale. Lale, lale, na Emi usilale. Bado mapambano, mapambano, mapambano. Bado mapambano, mapambano, mapambano. Haya, watu wa media, kitu ambao tunasema ni kwamba sasa tume open hii discussion. Nimesema ya kwamba mimi naitwa Shizo Mkenya. Mimi ni mwanamuziki wa hapa Nakuru County. Na tumekuwa tukipigania masuala za wasanii Kenya mzima. Wengi wao mmeweza kuniona nikiwa na kina Rafton kule Nairobi, wakina Nunini, wakina Oeba. We are trying to fix this industry so that msanii aweze kuweka pesa kwa mfuko. Na leo hii tuko hapa na tumekasirika. Na tumekasirika kwa sababu governor wetu ambaye tuliamka saa 11 kwenda kumchagua Susan Kihika, aliamua kwenda kwa Twitter tarehe 20 mwendo wa saa 8 na akaweza kumkejeli mwenzetu kwa kusema ya kwamba yeye ako na emotional little emotional poems. Na sisi hizo poems ndio tunaimbia wa Kenya, ndio tunapata pesa ya kulipa rent, tunapata pesa ya kulipa karo ya watoto, tunapata pesa ya kulipa ushuru kwa sababu hii serikali lazima iendeshe na ushuru. Kwa hivyo sisi tunaona ni kama governor amekuja kudhalilisha msanii wa Nakuru. Na ndio maana leo tunatuma onyo kubwa kwake, na tumeweza kusoma vipengele ambavyo tunataka ashughulikie with immediate effect. Kwa sababu asiposhughulikia, we can assure you we are going to post you, Madam Governor. Simuko na TikTok? Yeah. Simuko na muko kwa Twitter? Yeah. Muko kwa kila mali? Yeah. Tunaenda kuhakikisha kwamba tuna kutweet. Kwa the best way to make sure ya kwamba we the campaign you so that by the time inakuja 2027 madam utakuwa nyumbani. Sisi ndio tumeangusha magavana waliokutangulia. Tuliwaambia wakusikia. Sisi hapa. Hawa wengine wanakujanga kufuatilia mitandao inakuanga ni sisi. Na sisi ndio tutahakikisha ya kwamba tumekupeleka nyumbani mapema sana. Kwa hivyo sisi tumekuja kukashifu hiyo kitendo watu wa press, na nawaomba mupeperushe. Hii maneno mnachukua hapa mfanye nini? Peperusheni iende, kwa sababu hata sisi tukipata huko we will be sharing. We want, tunataka hii character ya wasanii kutukanwa ovyo ovyo, kulipwa pesa duni ikome katika Nakuru County. Uwezi ita msanii au hujampatia contractor sign, unamwambia sign hii alafu unampatia 1000 2000. Budget na ni petty cash. Nyinyi mlipitisha budget ya pesa ngapi? Yeah. Tunataka kujua culture department ilikuwa allocated na how much ever since Governor Kihika came in office. Jokes. We want to know which projects they have ever done for the creatives. Yes. Kwa sababu za ile former regime tuliona. Nothing. We want to know. It is this one we are demanding because we are the taxpayers. Sisi tumekuja mpaka ma public participation. Tumepitisha pesa ya wasanii kwenye naitwa nini ile? Hiyo. CIDP. Alafu ikishafika huko kwa county mnaenda mnafanya maneno yenu, mnakuja kutuambia there is no money. There is no money. Where is the money? Na mnajenga, where is the money? Na ni kwa nini hizi dockets zingine za kina agriculture na health zinakuanga sawa, zikosangi pesa? So we are saying that we are fighting for our space and demanding for our space. Hapa kuna wasanii wote, kuna wasanii wa Kegosho, kuna wasanii wa gospel, kuna wale wa rumba, kuna watu wa mabands, kuna dancers. Hapa imebeba kila msanii. And this one is going to be the start for your downfall, Madam Governor. Act with speed. For me, there's one thing I'll say. Imekuwa ikitrigger in my mind for a long time. There's one time I went to perform at Nyayo Gardens and I was waiting for my payment. So after the event, I asked for the payment and I was told that there was no budget for artists. Can you imagine? There's no budget. Like, there was no budget. Say, umechomwa na jua, umeshinda hapo, unaongojea line up to perform, and I did my best. I delivered and I was told that there was no budget. I'm so saddened. And Nakuru, as a UNESCO creative city, we are supposed to get so many opportunities. Like Uku Theater, we have actors, we have dancers. Like there's so much talent here in Nakuru that I don't know why the governor cannot see that. This is so painful and this is so shameful. Now, Governor Susan Kihika, please, we are calling you. Tusikilize bana. Sisi tunataka kusikilizwa. Kenye utafanya, we fanya, we tusikilize. We just want to be heard as artists. Hakuna vinyo tunalipwa 2,000 tukienda kuperform. Those are peanuts bana. We want our money. 200,000 tu akitoka hapo, unalipa rent, unafanya vitu zako zote. Bana. There is a lot that we as artists go through before we get to that point.
somebody like Oeba Manze, me and Oeba to tafutana huko Eldoret, so that we can grow from that industry, which is even a smaller town compared to Nakuru. It has a city status. This is a tour destination. That means there are a lot of tourists who are coming to Nakuru from now and then. And it is not fair because wasani ndo wana entertain our watu. Hama ni nani? Yeah. Wasani wa Nakuru bana. May perform here at our Zungu. Wapi. So we need these platforms. We need you to come through for us. My name is Ofwa Tony Blair. Almaarufu ananiita MC Black ama Jasungu. Unanipata? So Nakuru tuta relent. We are not going to stop until we get justice for us. Hatutaki mchezo. Hatutaki mchezo. Jina langu ni John Joroge Nduta. Mimi ni mkazi wa hapa na pia mwanabiashara wa hapa na pia mimi ni msanii. Ningependa kusema ni vibaya sana wasanii kutumika na pesa hazitoki. Si ni kweli wasanii? Yes. Tunasikitika sana, tuko na governor, tuko na MCAs na tuko na governor na MPs na they don't give us anything. Sisi kama wasanii tumeamua we are going forward, backward never. Si ni kweli? Yes. Na tumeamua tunataka accountability na kama unataka kuita wasanii ita wasanii wote. Si ni kweli? Yes. Partyless, leaderless, jobless and what? Asanteni sana. Pesa. Na ya maana sana pesa kwa wasanii. Hakuna venye watatuleta. Kutakuwa na event huku alafu wanatuletea wasanii wa Nairobi. Wasanii wa Nairobi wanaenda na mamilioni za pesa. Sisi tukiperform hatupati hata ki. Wasanii mtakubali yoyo mnakubali ama mnakataa? Leo tumekataa. Haya, wacha tuwapatie nafasi sasa. Kabla ya maswali tu kidogo. Kwa majina mimi naitwa Chetara Poet, I'm an urban spoken word poet writing recording and publishing artist from Nakuru. Kina Oeba wameongelelea mambo ya poetry na creative industries, ndio. Mimi nataka kuongelelea wasanii wa setbooks. Governor, tunakujiaga barua kwa wasanii wa setbooks, tuna travel tukipafomia watoto kwa mashule. Unatuma kwa hiyo ofisi. Tukienda kwa hiyo ofisi unaturudisha hivi. Kazi tu ni kutupiga chenga. Sisi tukienda kwa wasanii wa setbooks kuperform kwa mashule kama Nyanza, huko ndo tunapata income, tunapata pesa za kulipa rent. Tafadhali Governor Susan Kihika, tusikize. Barua za wasanii wa setbooks tunataka tu tupatiwe, tupate permit za kwenda kwa mashule. Asante. Asante. Kuna huyu ambaye alitolea. Kuna huyu ambaye alitolea governor wimbo. Mimi personally nilimbia Madam Kihika akiwa na campaign, lakini hata kulipwa hata hiyo pesa ya studio ni personally mimi tu. Na anajua na siku yenye alikuwa anaapishwa mimi ndo nilimaliza performance. Ziko kwa record. Hakuna hata bobe, yani hata wenye umeweka kukuzunguka wenye nashughulikia wasanii watu fake sana. Watu nafaa wabadilishwe kwa hiyo area yako yote, ngoa kila mtu pale. Alafu kama events kama za Naivasha zimekuwa na mambo mingi tume reach out lakini hakuna kitu inatendeka. So sisi wasanii mimi sipendi kuongea mingi lakini tutaongea kwa muziki. Yeah. Na muziki tafikia watu wote. Yes. Kama hakuna action. Naingia studio. Kaimba vinoma sana muziki. Kuna huyu wasanii wa Kegosho bwana, ongea hapa. Chairman. Katikati. Huyu ni chairman wa wasanii wa Kegosho. Na mimi niko hapa. Mimi naitwa Evangelist Peter N. Na tumekuwa na matatizo kutoka wakati wote ambapo tunaingia katika kaunti hii ya Nakuru. Mimi nina swali moja tu nataka kuuliza our governor. Lazima mtu aende Nairobi ama aende kaunti nyingine ili aonekane ya kwamba yeye ni msanii? Lazima mtu atoke hapa aende Nairobi umuite kutoka huko ndio aonekane yeye ni msanii? Sisi tumekataa hiyo na tunasema ya kwamba tumekataa katakata. Wanamuziki wengi wamemalizwa, wanatoka wanafanya muziki lakini baada ya kufanya muziki muziki yao inamalizwa wakifika hapa Nakuru. Tuko na wengi sana wamekufia hapa. Muziki yao imedidimia ikifika Nakuru, tunataka mwamko mpya na hatutaki mchezo. Sorry.